ya nyumba. Bwana Spika, kitu cha kwanza ni kwamba kunazo sababu ambazo zinafanya tuweze kugeuza kalenda hii. Cha kwanza ni kwa sababu tumekuwa tuki ile tarehe ambayo ilikuwa imewekwa katika kupeleka Senate mashinani imeweza kugeuka sasa na ikawekwa tarehe zingine za mwezi wa 11. Bwana Spika, vile vile pia itaweza kupatia nafasi maseneta kuweza kujiandaa na kusafiri kuenda mpaka huko Bungoma ili kuweza kushirikiana na ndugu zao wananchi wa Bungoma kuwa na hiyo ratiba ya Senate mashinani. Bwana Spika, mimi kama nikiwa nitaweza kutoa ule advice ama sijui tunaweza kuita namna gani, lakini ni kwamba katika hili bunge letu la Senate sasa imekuwa ni lazima tuzingatie mambo ya kwamba tuko na seriousness, ya kwamba hizi tabia ambazo tunaanza sasa za kuweza kwamba kuona kama seneta mwenzako anaongea na pengine huwezi kupendelea vile anavyoongea, unasimama mara moja na kusema kwamba ama unabofia kile kibogizo kiko mbele yako, alafu unaweza kusema kwamba unataka kutoa hoja ya nidhamu. Hoja ya nidhamu, Bwana Spika, kama ninavyoelewa mimi katika ile wakati ambao tumekuwa hapa ndani na tumekuwa pamoja na ndugu yangu Cheriot na pia vile vile Kajwang, najua hoja ya nidhamu ni kitu muhimu sana ambao kumuingilia mtu katikati akiwa anaongea pengine saa nyingine inakuwa inapoteza hata ule mwelekeo ama zile fikra alizokuwa nazo. Kwanza tuweze kujizuia, tumuache yule anayekuwa anaongea aongee mpaka amalize, alafu ndio utaweza kujua mwelekeo wake ulikuwa namna gani. Hoja nidhamu ni sawa, lakini tuzitumie kwa njia ya kisawa sawa. Hayo ndio maoni yangu ambayo naweza kusema. Na cha mwisho ambacho mimi ninaona ya kwamba ni cha muhimu, Bwana Spika, hivi sasa tutaenda katika Senate mashinani, tutakuwa na watu wengi kule hivi sasa, na ukiangalia hapa ndani hivi sasa utapata ya kwamba maseneta walioko hapa pengine ni kidogo kuliko ile nambari nitakana kuwa tumekuwa hapa. Nikikumbuka kama ile Senate ya kwanza ya mwaka wa 2013, Bwana Spika, ilikuwa inajaa sana mpaka ikifika saa 12:30 bado watu wamejaa, bado maseneta wamejaa ndani ya chambers sana. Ni ukweli kabisa, na ukweli ukisemwa sengine inakuwa ni uchungu. Ni ukweli kabisa ndani ya hii Senate. Tukiangalia hivi tunaona tumepoteza kidogo, tumepoteza mwelekeo. Naomba ndugu zangu, ni muhimu sana kuona ya kwamba tukiwa hapa ndani tunajifundisha na tunajua, wale ambao wamekuja hivi sasa waweze kujua. Tukama boni haluale uketi hapa mpaka mwisho kila siku. Hiyo hatuwezi kataa. Ndugu yangu Sifuna pia anaketi hapa mpaka mwisho. Hatuwezi kataa hiyo. Kwa hiyo nataka pia kuuliza wale wengine, haswa wale maseneta wapya, kwamba wamekuja ni lazima waweze kujua. Hata Senator Gloria pia yuko pale. Uketi sengine mpaka mwisho ukiwa kuna sababu. Lakini ana zile tabia zingine ambazo anaingia hapa ndani. Sitaendelea pande hiyo. Lakini usije na vile vitisho vyako hapa vya kuvaa sijui namna gani, umepata sijui rangi gani. Bwana Spika, mimi nataka kusema tu kwamba naunga mkono ndugu yangu alivyoleta hii hoja ya kwamba sisi tuweze kugeuza ile kalenda, na nafikiri itakuwa ya matumishi na matumizi zaidi. Asante Bwana Spika. Honorable Senators, I now propose the question that notwithstanding the resolutions